alikuwa na hii bursary ya NGA for the last 5 years. Lakini sasa hajawahi launch bache kama leo. Kwa sababu alikuwa ameajiri mwenzangu tu ambaye hata mimi before nilikuwa nafanya kwa ofisi yake. Lakini alikuwa ameajiri mwenzangu kwa hii ofisi. Lakini check ya mtoto ambaye anasoma shule hatujawahi launch kwa maisha tangu ajiriwe kwa hii ofisi. Lakini kwa wakati huu nikapo tu Mungu anaelekea pale. Tunaelekea pale, mwangaza yuko. Alikuwa anajaribu kujenga safina, lakini kuna mtu alikuwa anataka hiyo safina isijengwe. Si ni ukweli? Lakini sasa mimi nawatangazia kwa leo kwamba uongozi ya mtu mwanamke, sisi wenyewe wanawake ndio tunaharibu. Lakini sasa nataka kuambia kwamba mali nafasi na mali mimi niko saizi kwa sababu ya nani? Mentorship yake. So mimi anipe chakula asinipe, mali niko bado mimi nashukuru yeye. So mimi nataka hata nyinyi pia kwa hii nafasi yenye mheshimiwa Joja, nataka bunge wa central, nataka tu tuamke sisi wote. Tumsimamie ili kuzuri nafasi ya mtu mwanamke mahali popote. Mahali popote. Hata si.